And Kenyans, you know that NHIF has had issues. Kule NHIF nimekuwa na shida mingi. Hata saa hii kazi ile nafanya ni ya goalkeeping. Wakikisha nashika mpira zote. Hakuna mtu anascore huko NHIF kwa kuiba pesa ya wananchi. So because of that, that we have had a lot of fraud from hospitals. Zile zina claim, duni. Kuna hospitali moja, mtu amekatwa mguu ya left mara tatu. So unashindwa huyu binadamu akikatwa tena huwa inamea, anarudi ama namna gani. Lakini ni ukora mtupu, kuna hospitali za private huku nje, ambazo ndio zimevuja pesa kutoka NHIF. But I want to confirm that from the records I have seen, Lugulu Hospital is not one of those fraudulent ones. And that means that whatever claims they put in are genuine claims.